Efono Kugura, Bungoma ilikuwa na utajiri kabisa. Tulikuwa na Malakisi Jinari, tulikuwa na BAT, tulikuwa na Mastermind, tulikuwa na Kitinda, tulikuwa na Pan Paper, tulikuwa na Nzoya. Hawa viongozi ambao wamekuwa mbele yetu wameuza kiwanda baada ya ingine, baada ya ingine. Ya mwisho ilikuwa Pan Paper. Wako na bahati, mimi sikuwa mbunge wakati huo. Juzi wamejaribu kuuza Nzoya. Na mimi nakenda ngamrone ndoma nandi ngani ya Ruto na mweta mwalo mamulisa. Nare babandu na njena mweta. Balicha. Esumu zechabu zane chane majinyu ni chakwa na bibruburu. Na acha kwalo na nomundu yoyo. Na mwe pima na mwala na mwe shimua raus. Kiwanda cha Nzoya tunasema tau. Bebu mula, kama kwa kwa niko kande rere, esese tau. Mumanyile mnumubu ngoma, ilikuwa mimi na majimbo, tulisema no. Tulisema no kwa sababu watu wetu wanataka tuende njia hiyo. Lakini, iko viongozi hapa Bungoma sasa. Nye vehale, wanaanza sasa kupanga njama. Ya kuondoa Wamboka, ya kuondoa majimbo Kalasinga. Kwa sababu sisi sio watu wa kusema yes vile wanataka. Webu mula enyoni mbasa asifangi. Enyoni mwambe kura. Mala mwambi sile kura mudie pi seriata for the Kenyatta. Omwambi seneta speaker Wetangula alikane ninesa. Saiva amba angira chikokwa. Juzi wamekua masaimara. Wakipanga vile wanaangamiza mimi. Napaka wanasema ikibidi kwamba kura hawezi ni bandua. Watatafuta mbinu zingine. Usiaburi. Bebu mula sendiota mumanya niye mulose kama fumo. Mumanya niye mulose kama fumo. Pahali nimekaa na windu wa usiku na mchana. Na mimi sio makosa yangu. Mimi natetea wale watu ambao walinichagua mimi kwenda bunge. Sakalika ryo? Esese mulambo la mulibukule ingira. Omunduka akhehi hamo anyala kweli. Na kanisa muniombe. Muniombe sana. Kwa maana mimi sitabadilisha msimamo huo. Tukikuwa watu wa yes sisi hapa Bungoma wote, hakuna mahali tunaenda. Sali abu niyo kukuchatea bandu befwe. Sasa hivi, enyo mumanjile mwape kura. Mwapi la Ford Kenya, mwapi siyaba MCA taru. Katibe Romeli no mwapi siyaba MCA taru, lazima wanominate MCA moja. Iyo pia walitunyimu. Viti account yote, governor hatuna. Deputy governor hatuna. Woman rep hatuna. Senator hatuna. Wamboka nende bako kame nako. Aba nako silebe mula. Taarifa iwafikie. Wale watu walinipa kura ni watu wa Bumula. Mimi naheshimu watu wa Bumula na ninaheshimu nani? Mungu. Kama ni kazi, nyinyi mumeona vile tumetembea. Nikimalizia.